nuru kidogo. Juu wewe hakuna kwa hii uongozi wa Raila kuna unaenda kupata. Na kwa advice kitu mzuri. Chagua kitu moja. Masomo ama ukuwa ambassador. Na pia na uyangu uangalie pia uweze kuwa ambassador kama hujasoma. Asante sana Mr. Speaker. Abdullahi Yusuf. Mimi nitaingia kwa mara direct. Unakula kama mtu. Sijakula kitu nilikuwa nimefunga nuru. Uko form 1 naona mdomo yako. Mtu ameingia form 1 juzi na anataka kufanya rusi December. Masika Wetangula. Oh, wote wawili ni wamama. Nitarudia kitu nimesema. Mimi kama Moses Jakababa, 1 hour. Moses Masika Wetangula. Natembea. Nakimbia. Hadi kwenda nakimbia. Tuongee tu kweli. Juzi wamekuwa pamoja. Natembea alikimbia kienda kwake, Wetangula alikimbia kienda kwake. Vita ya Waluya, vita ya watu wa watu wa Western. Mujapigana bado. Mudavadi hajakuja bado. na wako wengi. Mudavadi anataka kuwa kingpin. Juani mnaona na mlonde mnaona kushinda wao wote. Wetangula anataka kuwa kingpin. Atuna anataka kuwa kingpin. Natembea pia kuwapo. Anataka kuwa kingpin. Malala anataka kuwa kingpin. Na mimi najua kingpin ya Western ni mtu mmoja peke yake. Sisi kama waluya kingpin yetu ni Honorable Raila Amolo Odinga. Hao wengine wote ni others. Sisi kama waluya kingpin yetu ni Honorable Raila Amolo Odinga. Mada ingine, ati Raila Amolo Odinga akiibiwa. Akiende yu aibiwe. Na nani? Atafanya maandamano wapi? Addis Ababa. Leo natoa honyo. Leo mimi kama mmoja akababa 1 hour. Natoa honyo. Kwa nani? Leo. Kwa nani? Raila Amolo Odinga. Aki. Raila Amolo Odinga hawezi ibiwa. Alikuwa na ibiwa Kenya, lakini akiibiwa. Tuko wengi Kenya. Tutagawana. Wengine waende Nigeria, maandamano Nigeria. Wengine waende Ethiopia, maandamano Ethiopia. Wengine waende Addis Ababa, maandamano Addis Ababa. Mimi kama moja kama wana wasitaenda mbali. Nitaenda Uganda hapa. Ikiumana narudi nyumbani. So, Honorable Raila Amolo Odinga. Saa hii mimi najua tuanze kuweka vitu. Raundi asubuhi na mapema. Baba atasinda. Raila atasinda. Sema hajashinda. Hiyo akitoa. Akiyotoa. Baba ana. Anasinda. Upende usipende. Anasinda. Kuna kwa Kiswahili inaitwa anasinda. Mimi ni Jaluo original. Mimi sio Sudanese, mimi ni Mjaluo original. So, tunaambia Sudanese wenye wako Kenya. Sudanese. Kama wewe ni Sudanese. Uko Kenya. Enda Sudanese. Kama wekesa. Toka Kenya. Enda kampeni Raila Mrudinga. Wewe ni mtu wa Ethiopia. Uko Kenya. Enda Ethiopia. Wewe ni Mkongo. Enda Kongo. Sasa kuna wanyanauza kahawa hapa nyuma. Washaenda.
Na chai atutaki kuona mtu anauza kawa Jakaranda. Au wa Kongo. Kila mtu arudi kwao. Sisi tunakambenia hapa Kenya. Na Ruto usipigie. Sisi tunasema hivi, ona Nuru kidogo. Juu wewe hakuna kwa hii uongozi wa Raila kuna unaenda kupata. Juu kabla Raila maliza bado utakuwa form 3 ama. So wewe pia wewe rafiki yangu na ku advise kitu mzuri. Chagua kitu moja. Masomo ama ukuwa ambassador. Na pia na uangalie pia uweze kuwa ambassador kama hujasoma. Concentrate na masomo. Chagua kitu kimoja. So changua kitu moja. Changua kitu moja. Ya mwisho nikimalizia. Malizia. Jana hatukuangalia ukabila. Jana tuliungana. Tukazika Brian Chira vizuri. Na kama tunaweza ungana hivyo, naomba tuungane kwenye tuliungana. Tukizika Brian Chira, tukichangia Brian Chira, tuungane tutoe William Samuel Ruto kwa kiti. So wazee nani wazee wa kunyumbani wanakula pete unafanya Nairobi. Na alikuja na Nairobi 1982 na baada ya kuna Nairobi mpaka sasa hivi ajua hata jina la jacket ya Terudi dai kwanza anabalizi bus hiyo jacket ndio maendeleo kudai. So nikimalizia sasa hivi tumeona kuna vitu zinafanyika Kenya yenye hatutakubali. Muda anakuambia Ruto anasema anataka kutujengea nyumba. Watoto waendi shuleni. Yeye aoni. Walimu nani madaktari wamegoma. Na sisi wa Kenya sisi ni wajinga zaidi. Mtu anakuambia akujengee nyumba na daktari hayuko. Mtu akigonjeka anakufa. Juu hakuna daktari. Na mtu anakuambia anakujengea nyumba. Mtu atakufa awache nyumba. Ruto ni mujanja. Upende usipende na kujengea nyumba. Ukuve usikuve, nyumba itabaki, itabaki ni yako. Usiona mtu anakulazimisha kitu upende, yani upende usipende, anakujengea nyumba. So, na sasa Raila Amolo Odinga hako, na anafanya hivyo. So, Raila Amolo Odinga, baba tunakuomba, hata ukienda, usikae siku mbili, kama hujarudi Kenya. Baba, ukienda siku mbili Kenya. Ama uende asubuhi ukue kwa ofisi. Baba ni 2 hours na ndege. Ujae para ndege. Uende na tena urudi. Leo naambiwa. Aliweje? Sika unge. Ndipo atakuwa. Wewe hata amemaliza. Sika unge. Number 5.